Maswali kuhusu mshahara wa madaktari wanafunzi ni mojawapo ya maswala yaliyoibua mvutano mkubwa kati ya serikali na madaktari wanaogoma. Serikali imekuwa ikishikilia kuwa kamwe haiwezi kuwalipa madaktari hao mshahara wa shilingi 200,000 kila mwezi na kuwataka kuchukua mshahara wa shilingi 70,000 unaopendekezwa. Hata hivyo, mapendekezo hayo yameibua maswali kuhusu kiwango na msimamo wa madaktari. Lakini je, kazi ya daktari wanafunzi ni ipi? Gatete Njoroge anaarifu. Zaidi ya mwezi mmoja sasa, hali imekuwa hivi barabarani. Madaktari wakiandamana kudai haki yao, wagonjwa wakihangaika hospitali. Mojawapo ya masuala makuu yanayozozaniwa ni mshahara wa madaktari wanafunzi ulioafikiwa kwenye mkataba wa mwaka 2017. There is no money that we can pay 206 per intern. Let them earn 70,000. And we are urging them that let them take up this 70,000. Lakini ni semi inayokinzana na hali iliyopo. Kutana na Karo, ambalo si jina lake halisi, ananieleza alikuwa daktari mwanagenzi kati ya Januari mwaka 2023 na Januari mwaka 2024, na mshahara wao ulikuwa umezidi unaopendekezwa na serikali. Inaanza kutoka 130,000 mpaka 150,000. Ina depend uko kwa senta gani. Kila mtu anapata pesa tofauti tofauti. Daktari huyu anasema mshahara huo unawafaa madaktari wanagenzi kulingana na majukumu yao, haswa kwenye hospitali za rufaa ambako kwa siku atawahudumia wagonjwa 200. Hiyo internship nilikaa mwaka mmoja na miezi miwili nyumbani. Na baada ya kukaa huo muda wote, ndio hapo Wizara ya Afya ikasema itatupatia kazi, itatupost. Tukafanya kazi miezi mitano bila kulipo na tulikuwa tunaenda mwezi wa sita. Hapo ndo tukafanya mambo tena, tukasema tu fanye strike. Ilikuwa around mwezi wa tano. Baada ya mahangaiko na ukosefu wa ajira, Karo anasema amejitosa katika sekta nyingine kujitafutia riziki. Mimi sasa hivi najishughulisha na mambo ya urembo, like makeup artist. Udaktari nime try ku drop my license here and there. Bado nangoja feedback kwa sababu kupata kazi siku hizi lazima uwe na influential, mtu ambaye anajulikana kwa serikali ndo akupushie upate hiyo kazi. 2010, intern doctors were earning 80,000. Then when the new government came into power in 2011, the money was added to 140,000 after negotiation without CBA. And then the CBA came in and it was pushed to 206. So when any government or any government tried to reduce it back to less than what it was over 15 years ago, that is a total exploitation. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.